Na bila shaka unaendelea kutazama Sema na Citizen, na sasa tuangazie tu mila na tamaduni ya Wakonso ambayo wako hapa, na tumeweza kuona wakituimbia wimbo fulani ambao limba kabla tupate mapumziko mafupi. Na sasa labda utueleze tu kabla, kwanza kabisa, mnapatikana wapi kama Wakonso katika ramani ya Kenya? Katika asante sana. Katika Kenya tunapatikana Marsabit. Saidia tu karibu na mdomo. Okay, Kenya tunapatikana Marsabit, Moyale, na kokote hata mpaka Nairobi, Mombasa, kote tumetapaka. Naam. Yeah. Wimbo ambao mliimba hapa ilikuwa inamaanisha nini, na ni wimbo ambao unaimba wakati gani? Kama ulivyoweza kutambua, tuliimba wimbo kadhaa hapo tukiuziunganisha. Ya kwanza ni ya kukaribisha wageni. Na tulikuwa tumeimba na tukakatiza hivi kuinama. Then tukafuatanisha na wimbo zingine ya kitamaduni ya jamii ya mila, ya kwamba kuna wazee wetu wa mzee fulani akiwa amezaa, amehitimu, ameona baba wajukuu wengine wa sasa, katika ile unasema life well lived. Sasa hiyo hakuna haja kulia, watu wanasherehekea. Hiyo ni sherehe ya kufanyia mzee ambaye akiaga sasa. Sio story na kulia na kufanya nini, hiyo ni wakati wa funerals kama wazee kama hao. Na zile zingine ni wakati ya harusi, naming ceremony, mavuno mazuri, vitu kama hizo. Naweza kuendelea. Naona pale kuna vitu tofauti tofauti pale, hapa kama tunaweza kupata kwa picha. Alafu naona kwamba kuna pamba, kuna nini, hebu tueleze manake inafungamana vipi ama inahusiana vipi na mila za Wakonso? Asante Msarashi, lakini nikianza na hiyo pamba. Pamba mama ameibia atakuonyesha venye ifanywa. Pamba. Pamba sisi hupanda kama Wakonso, sisi tukiwa mahali tulipo ni wakulima. Tunapanda mpaka hizi pamba. Na ukiona hizi anatengeneza mpaka na uzi. Na kuna kifaa kingine hata tujaweza kuibeba vile imetengenezwa na kienyeji. Alafu huwa tunatengeneza, tunajishonea nguo zetu hata samani. Wakati hata jamii zingine maybe wanatumia kama ngozi hivi nini, sisi tunajishonea nguo kama for instance kama sasa. Zao la pamba sana ndio zao ambalo mnajivunia kama Wakonso. Yeah, na tunatengeneza nguo zetu kulingana na kutengeneza hizi mwenye uzi hivyo. Then wanaona kifangine hata hizi vitu tengeneza tu locally. Unaweza kutusitumia tu kupata sauti kwa wanatumia wanatengeneza hivyo kutokana na hizi pamba. Kutoka. Naam, na tueleze labda pengine kwa haraka haraka tu, baada ya tu naona kwamba kuna vifaa tofauti sana mgambi, tuokote kimoja baada ya kingine ili waweze kutusaidia kwa zaka. Tutaanza na upanga huu ambao tunauona hapa. Una umuhimu wake, ni wakati ya jamii inaweza tumia kwa kila kitu, kukata nyama, kujilinda nayo wakati wa shida yoyote. Na hii hutengenezwa sana sana na jamii yetu, apart from ukulima wanakuanga na ufundi kama hiyo. Sasa venye nilikwambia kutengeneza nguo na kutengeneza hizi vyuma. Hii sasa hii sasa nikikuelezea kwa vizuri, huwa sana sana hutengenezwa na ni kazi ya wanaume. Saizi hapa kwetu hata huu mwanadada hapo ndio alitengeneza mwenyewe. Yeye ndio fundi anafua hizi chuma, anatengeneza mwenyewe. So what a man can do even a woman can do better. Katika hiyo sata hii pia inakaa fimbo. Ala, lakini at the same time so inaweza kuwa hizi so ni marembo na pia ni silaha. Ni silaha. Then hiyo ni service spoon. Hizi ni ornaments za hizi ni za kimtamaduni na wote wanatengenezewa kalacha. Kitu ya inaitwa kalacha. Wakati wa sherehe yote ni jamii yetu sana sana ndio mafundi ndio huwatengenezea. So hii inatumika vipi kalacha? Sana sana inatumika na Waborana wakati wa sherehe ya kupitisha jukumu la uongozi kutoka kwa ufalme huu hadi kwa wengine. Kwa mwingine. So inafungwa kwa kichwa. Zaidi sana so inafungwa kama pembe hivi. Hapo. Inafungwa kamba inaingia hapa alafu. Wakati mmoja nishaona yule gavana wa Marsabit amevalia kitu kinakaa pembe kwa uso wake. Hiyo ndio hutengenezwa na jamii yetu. So in this case especially imetengenezwa na huyu mama hapa ambaye ameiunda mwenyewe hiyo kazi yake.
Na hizi ni vifaa vya mapambo, hiyo ni mkuki, mkuki. Shaka, jembe wanatengeneza vifaa vya kulimia. Naweza kuendelea. Na mbali na hizi sila umesema kwa manyinyi mtu anapofariki ya mlimu na mnasherekea kwa nyimbo na densi na kadhalika. Ni mojawapo ya tambiko la Wakonso ama ni watu baadhi ndio wanafanyiwa pekee? Ni ya Wakonso na sana sana nikisema hiyo ilikuwa ni ya wazee ambao wame za na mpaka wakaona wajukuu. Kwaona wajukuu. Lazima afanyeshe. Sio kijana kiasi ambaye ameweka hivi lakini wazee mzee ambaye ameona mpaka mjukuu. So amekuwa na boma kubwa sasa. Kazi yake ni kusherekea tu. Sasa yake ni kusherekewa. Maisha yake ni kusherekewa. So, kwa hivyo mbali na uvunaji wa pamba ama zao la pamba, Wakonso wanajulikana sana kwa vyuma ufundi hizo ya kujitengenezea manguo na hii na ukulima zile vitu zile zingine zote kama mahindi, maharagwe, millet, sorghum, whatever ukulima. Wao sio wafugaji sana. Sio wafugaji sana. Wakulima. Ni wakulima. Na bila shaka ni Wakonso ambao wanatoa katika maeneo ya Marsabit. Nafikiri kwa kuweza kumaliza tutamaliza tuna tukienda mapumzikoni, labda pengine na nyimbo moja ile ya mweza kufanya, alafu tuende zetu mapumzikoni. Alafu tukirudi bado kuna watu tofauti wataweza kuja kutufunza mengi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuweze kupata kibao kimoja cha Wakonso, alafu baadaye tuende zetu mapumzikoni. Twende kazi, maana ke muda unasi umesonga. Tupa kizo. Ela waye. Oh.